Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ni tete kweli kweli. Vipi muendelezo na sakata hili lilivyo? Mtazamo wako ukoje? Nadhani unazungumzia sakata hili la masuala ya uchaguzi wa TFF na uchukuaji fomu na ugombea na kadhalika. Kabisa. Nilikuwa nazungumza kwenye vyombo vya habari jana kwa pamoja na mteja wangu ambaye ameweka nia ya kugombea, ambaye ni engineer Mustafa Himba. Na yeye tayari akaeleza kwamba amechukua fomu, lakini tayari anaona kuna vikwazo vipo. Ngawa lazima turejeshe fomu leo kabla ya saa 10. Pamoja na hayo mambo mengine yanayojitokeza, tutajua tunakabiliana nayo vipi kiutawala na kisheria. Kwa kifupi tu kwamba TFF walitoa kalenda yao ya matukio ya uchaguzi mkuu ujao ambao utafanyika tarehe 16 August mwaka huu. Na katika hiyo kalenda yao wakaonyesha kwamba tarehe 16 mpaka 20 Jumatatu mpaka nadhani leo ni uchukuaji fomu. Huo muda wenyewe kwanza ni unreasonable. Huo muda wenyewe huo ni mfupi. Na hatujui kwa nini umewekwa mfupi. Ungetakiwa iwe hata siku 10-15. Kwa sababu unajua kwamba humo ndani kwa watu wanaogombea urais watafanya endorsement. Endorsement ni uthibitisho wa watu walau 5 au zaidi kutoka vyama vya mikoa au vilabu vya soka. Je, mtu atakayeamua kuzunguka kwenye baadhi ya mikoa kutafuta endorsement atatumia siku ngapi? Atatumia hizo siku 5 ambazo zilipangwa kuchukua fomu. Then 5 zingine ndiye angerejesha. Kwa hiyo kwanza inabidi hata nyinyi waandishi wa habari mjiulize. Kwa nini mtu anatengeneza kalenda anavyoona yeye, lakini kiuhalisia haiwezi kufikiwa? Sasa hapo ndio tunakuja kwenye ile swala. Inawezekana hiyo ni geresha tu. Mgombea wanae na endorsement naambiwa amefanyiwa, kafanyiwa lini? Ameenda lini mikoani? Hiyo mikoa na hao viongozi wamekaa vipi kufanya miutasari wakamkubalia kumfanyia endorsement? Au tu mtu mmoja ni katibu mwenyekiti ana sign? Au ni wale ambao nao wanataka kugombea kwenye kamati za utendaji na ni viongozi wa mikoa? Kwa hiyo everything is fishy, Waingereza wanasema. Yaani kila kitu ni bandia, fake, fishy. Umenielewa? Mteja wangu anasema ndio amechukua fomu, akakutana na sharti kwenye hiyo fomu namba 16 la kuthibitishwa. Akarudi kwenye kanuni kupitia mimi mwanasheria wake, tukakuta kanuni ya 10 ibara ndogo ya 4 inasema kwamba utatakiwa uthibitishwe na watu walau 5, na hao ambao watakuwa wamethibitisha hawezi tena kumthibitisha mtu mwingine. Tukasema sawa, haina shida. Akaanza kutafuta lao apate watu 5. Baadaye nakuta watu 10 wote wanasema wamethibitisha. 20 wakati wagombea so far waliokuwa wamejitokeza tunadhani mgombea aliye madarakani ni mmoja wapo, ingawa hajasema. Halafu na yeye sasa kama wanachama wapo 47, inakosekanaje nafasi ya mtu mmoja kuthibitishwa? Na baada ya uchunguzi akaufanya akaambiwa labda kama wamkubali yeye. Naam, labda kama wamkubali yeye, sasa wengine wote wanamkubali wewe mwingine. Waseme hawajamwambia, ila tu wamwambia nafasi imejaa, tunashamthibitisha mtu. Wangeweza kumwambia bwana wewe nenda kwa watu wengine, sisi tukubali. Lakini wangesema kweli nafasi tunayo, tunamsubiri kumthibitisha mtu mwingine. Si unasema tu tuna nafasi lakini tutamthibitisha mtu mwingine, wewe tukuthibitisha. Angeendelea. Umeona? Okay. Kilichotokea yeye anasema, na amesema hata kwenye vyombo vya habari, ana taarifa kwamba katika wale wanachama wa TFF 46 wameshamthibitishia mtu. Sasa yakaja maswali. Hao 47 wamemjaziaje mtu mmoja? Kwa nini hakukuwa na fursa ya watu wengine wa kuwajazia? Kifungu kile cha sheria kimesema walao 5. Lakini nacho sasa tumegundua kumbe kiliwekwa mtu aseme kama ni walao watu 5
anakutana na mwanasheria yake anamwambia hapa unaweza hata wakawa 10 20. Kwa hiyo matokeo yake amefanyaje? Kajaza wote. Sasa maana yake nini? Mtu anataka kusalia madarakani, alafu anataka waliomo waendelee kubaki na walio nje wasiingie. That is not democracy. Sio uchaguzi. Alafu ndio. Sasa nikwambie kitu ambacho sikuzungumza kwenye vyombo vya habari jana. Mnapata nyinyi wapo radio kama exclusive. Hiyo ni uvunjaji hata wa katiba ya nchi. Katiba ya nchi ipo juu ya kanuni na sheria zingine zote za ndani. Yaani kama hizo kanuni zikiwa zimesajiliwa na baraza la michezo zinakuwa chini ya katiba ya nchi, ambayo katiba ya nchi inatoa haki ya kuchagua na kuchaguliwa na kutokuwa na mazuio kama hayo. Kwa nini ile katiba ikuweka? Kwa nini ile katiba ile kifungo kijasema not more than 5? Kwa nini kisema at least 5? Alafu wanatokea watu nilitoa mifano ya chakula. Mnagawiwa chakula, mnaambia kila mtu achukue vijiko kadhaa, lakini mtu mwingine anachukua chote. Jana sikutamka kwa sababu niliona kwamba kama utamtukana mtu au kumjifemu mtu. Lakini inaeleweka ule ni ulafi. Sasa tunasema je, kuna ulafi wa madaraka? Ngoja tuseme plainly. Kwa hiyo hiyo ndio kinachotokea. Kingine, sisi wa Tanzania, hata watu wa habari, hata wengine ambao mimi ni wateja wangu, tunatakiwa uchaguzi mmoja unapoisha kupambana na mambo ambayo yamewekwa. Yaani kwanza 2021 tulijua kuna endorsement. Unasikia? BMT wanajua walilalamikiwa na watu wawili. Walilalamikiwa na Ali Saleh, advocate wa Zanzibar huko, akalalamikiwa na mtu anaitwa Liston sijui nani, ambaye hata ana makesiketi na watu wa Katabazi, somebody Katabazi, kocha huyo. Naye mpaka akajibiwa barua. Yaani mtafuta Katabazi mpaka kuna barua amejibiwa na BMT. Kwani tutalifanyia kazi hili swala. Sawa. Sasa I'm asking, ninachosema mimi ni kwamba sisi tuingia kwenye huo uchaguzi. Tutaendelea na huo mchakato. Kuna haki zimewekwa mle. Kuna haki zipo kwenye kalenda za mapingamizi, za nini, zimo. Na BMT nayo imo. Tutaendelea. Wacha leo turejeshe fomu ya mteja wetu kabla ya saa 10 jioni. Kwani katiba inayotumika sasa tuseme ilifanywa marekebisho ama ilipendekezwa na watu gani? Ilifanywa marekebisho na utawala wa Karia. Okay. Kwa hiyo 2021. Kwa hiyo unavyofikiri katiba hii inamfavor zaidi yeye kuliko wengine? Inamfavor mwingine yote ambaye yupo madarakani. Na kwa nini mwingine yote aliye madarakani? Sasa wewe jiulize, aliye madarakani ni nani? Kwani kila rais anapoingia madarakani wa TFF lazima abadilishe katiba ama inakuwaje? Sio wa TFF tu, mpaka siasa zetu za huko nje. Mpaka siasa zetu za nchi za Afrika. Marais wao wanabadilisha katiba kujifavor. Sasa kinachotakiwa tu ni watu constitutional lawyers wazuri na wanaojitoa muhanga kupambana na kufanya reforms. Okay. Na kufanya nini? Reforms. Lakini ilisikika huyu mteja wako anataka hata fedha zake arudishiwe. Hili limekaa kaaje hili? Alikuwa tu anakuonyesha kwamba yake hataka 500 huyu. Sikiliza, alikuwa anakuonyesha kwamba kama waliopo wanajua kwamba tayari kuna mtu amebii endorsed, ndiye amefuata sheria na fomu yake ipo sawa. Kwa nini una invite? Kwa nini unaamua hata kupanga huo uchaguzi? Kwa nini kama ulijua kwamba kuna mtu amebii favored before, kabla ya mchakato kuanza, kwa nini uinvite na baadaye uchukue fedha zao? Yeye anataka kukuonyesha tu kwamba watu wa masuala ya jinai kuna utapeli na ujanja na kuna fraud, vile kuna forgery, na vile sasa hivi ingetakiwa watu wa polisi na TAKUKURU wawatafute wale wajumbe wote walio ndio fomu ya jamaa. Kwanza inatakiwa hata jamaa wamkamate, wamuhoji, tupe fomu yako. Wamkamate nani? Wamkamate nani? Wamkamate huyo ambaye ameshajaziwa zaidi ya utaratibu. Mbona mnatoka sasa kwenye mpira kama mnaenda mbali hivi bwana? Hapana, masuala ya jinai kwenye mpira yanakwenda mahakamani. Masuala ya jinai
Lakini mbona mnazungumza kama mna uthibitisho kwa haya mnayoyaeleza? Mna uthibitisho huo kweli? Ndio kwa maana nakwambia hatuzungumzi kwa mashaka. Hata hivyo vyombo vinavyo vituhoji sisi, tuwasaidie. Tupo vizuri. Basi tunakushukuru sana. Kwa hiyo 500,000 itarudi ile. Nilikwambia jamaa jana anasema hela yangu itarudi baba. Nikasema mbona anazungumza kichaga-chaga? Na sisi nakasema na sasa hivi nchi nzima sisi ni machaga bwana. Hata mimi ni mngoni mchaga. Asante sana bwana Lois Koba. Haya. Bwana umesikia? Hello. Habari? Nzuri. Nawasiliana na Brothers Academy? Ndio, tafadhali karibu nikuhudumie. Mimi nimefeli kidato cha 4 na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia? Ndio. Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha 4 na cha 6, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa. Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.